zenu. Yes. So unaweza kupotea, unaweza kupotea, lakini umeshapata njia. Sio ndio ulikuwa unataka? Mm-hmm. So unakwama kwa hiyo. Yeah? Hata wakati tulikuwa tunaongoza wasichana, ukishampata yule ambaye utakuwa. So unakwama kwa yeye. Mm. Utafuta wengine tena. Hata bwana. Mwash. So, all these things. Munaenda inje kwa kuhubiri. Mm. You are looking for one answer. You are looking to bring these people. Munatumia mbinu zote hizi. Ili mulete watu wamjue Kristo. Wanzo wameshajua Kristo. Tena wataka kuwapeleka watu. So ni anza ngapi unataka? Wapeleke kwa Kristo. Hmm? Ama tena ukienda next time, uambisa tutoe kwa Kristo, tuende hapa kwa Muhammad. Once unaona Petro and Paul anasema once watu wameshajua Kristo uache wasimame kwa Kristo. Mm-hmm. Na wakienda kana ambie nani amewaloga. Ni only have one answer. Jesus is the answer. Jesus was the answer. So nyota ambao mnaenda nje, you are looking for one wisdom and the answer is one. So kama haujafaulu, you can fail as many times, but once you get the answer is one. You don't need two answers. Unapopata answer, that is the answer. That's the answer. Need to have something. Hata watu wote wanaojaribu business. Wanajaribu kufanya business wakianguka wakianguka, lakini akishapata mwanya bila business inaenda. Sana stick up kwa hiyo hiyo. Yes. So wewe ambaye uko hapa, wanzo umeshajua methodology. Umeshajua vile ya kuleta watu kwa Kristo. Hiyo answer ndio baki nayo. Hata watu wakisema you are monotonous, but it gives you the answer. And you don't need something away from the answer. And the answer is only one. And that is your style. Yes. Amen, amen. Hmm? Amen. So, wisdom, hata wakati nakuja kwa mafunzo, lengo langu kwa mafunzo ni kwa, sio kwa watu kwa Kristo, kuwasimamisha kwa imani ya Kristo na kuendelea mbele. Sio naweza kuambia kwa hii style ndio nzuri. Hapana. Ni kusema kwamba tunamjua Kristo. Sasa, we have to grow in wisdom about the word of God. So masomo haya ni kutusaidia kama passport. Ukisha soma, uelewe kwamba hakuna mtu atakunyang'anya ni yako. Hata ukiamsha saa sita usiku ni yako. Hata ukienda Amerika ni yako. Hata ukienda wapi ni yako. Nitakusaidia kwa boma lako, itakusaidia kila mahali. Hakuna mtu atakunyang'anya. Now, as you know the answer, you stick to the answer. You don't know the answer, then you run away from the answer. The answer is only one. Failures can be as many times, but the answer is one. Yeah, whether to stand my critical Proverbs, maybe to stand my critical Proverbs, chapter 1, verse 5. Wenye hekima na wasikilize nao, waongeze elimu yao. Wenye hekima na wasikilize nao, waongeze elimu yao. So mtu anayesema Biblia izungumzi mambo ya elimu. Zinasema ukiwa na hekima, wasikilize. Yeah. Ili waongeze elimu ya? Yao. So, kusikiliza ni kuongeza, umeshajua answer.